Nitasema tu mambo mawili. Ya kwanza, na shukuru sana kanisa la Independent Pentecostal Church of Africa, ambalo wakati Kenya ilikuwa na matatizo ya kiutawala, watu wakatoka nchi za mbali wakakuja wakachukua nchi yetu, wakanyanyasa watu weusi ambao walipata hapa Kenya, wakatesa wazazi wetu, wakawaumiza, wakawaua na wakafanya mambo mengine mabaya. Makanisa mengi hayakuweza kuona yale maovu. Walikimya na kuhubiri Bwana asifiwe, na kwa njia moja ama nyingine wakajaribu kuingiliana na wale wabeberu ambao walikuwa wamekuja hapa na kutesa watu wetu. Kanisa la Indi lilihubiri injili, lakini vile vile liliwezesha kwa njia ya kuombea inchi na pia kuunga mkono wale ambao walipigania uhuru wetu. Liwezesha inchi yetu ikapata uhuru, na alikuwa na haya ya kuimiza ya kwamba sisi zote tumeumbwa kama watu wa moja, na watu hawawezi kutoka inchi za ugenini kukuja kutawala wengine. I want to recognize the special role played by the Independent Pentecostal Church of Africa in the liberation of our country, in fighting for freedom and justice, equality, and the setting free of the people of Kenya so that they can enjoy the land that God gave them. Na mimi niko mikiwa mmoja wa wale walizaliwa miaka michache baada ya uhuru wa Kenya. Mimi na wengine wengi wa umri wangu na wale wengine wadogo tunajivunia kazi nzuri na bidii, jasho na hata damu ambayo ilimwagwa na watu wengi kukomboa nchi ya Kenya. Na katika hiyo historia, kanisa la Indi liko katikati ya hiyo historia. Thank you very much for fighting for the independence of our country, and for standing firm to preach the gospel without fear or favor, and for making Kenya what it is today. Hiyo ndiyo jambo ya kwanza. Jambo ya pili na ya mwisho ni kwamba sisi ambao tuko na nafasi mbalimbali za uongozi, tukiongozwa na rais na wale wengine wote katika vitengo mbalimbali, serikali ya kitaifa, serikali za kaunti, utawala huu ama serikali iliyopo sasa haina vita vyovyote na kanisa. Sisi tunajua ya kwamba serikali za kiulimwengu, serikali za hapa ulimwenguni zinaongozwa na wanadamu. Na wanadamu saa zingine ile bidii yetu haikuangi kamili. Ni kweli ama si kweli? Bidii ya mwanadamu haikuangi kamili. Kwa hivyo tuko wazi kupokea maoni vile tunaweza boresha utenda kazi wetu kama serikali, ili mwananchi apate manufaa zaidi. Na sisi tunapokea maoni ya wananchi, maoni ya kanisa, maoni ya vikundi visivyo vya serikali, maoni ya vizazi vyote, wazee, akina mama na hata vijana. Maoni haya yatatusaidia katika kujenga Kenya bora zaidi, na Kenya iliyo na umoja, udhabiti na usalama, kwa sababu hakuna nchi nyingine tuko nayo katika ulimwengu mzima. Hii ni ndio nchi yetu pekee. I just want therefore to say that this administration
recognizes the input of other voices. And in particular, we have no problem with the input provided by the church, civil society, other non-governmental agencies, and we welcome also the views of all members of society, older people, younger people, men, women, everybody. They have a right to give us views on how we can improve our governance and make our country work better for the sake of the people of Kenya. Nataka niseme ya kwamba, katika miradi ambayo iko ya serikali, kuna ile lazima tutie bidii zaidi, kuna mambo mengine, programs zingine tumeanzisha kulingana na ile manifesto tulikuwa tumepeana. Mambo mengine yako na matatizo hapa na pale, na tunasikiliza kama vile rais alisema jana, Mheshimiwa William Ruto. Tunasikiliza ili tuhakikishe kwamba miradi ile ya serikali ambayo iko, ile matatizo kidogo kidogo, ile ambayo kanisa inasema irekebishwe, watu wengine, mashirika mbalimbali nasema yarekebishwe, watu wa Kenya wanasema irekebishwe, tutaendelea kusikiza hayo maoni ili tuboreshe huduma kwa watu wa Kenya. Kwa hivyo najua ya kwamba kuna maneno ya mambo ya afya na kuna matatizo katika ile kutoa ile huduma ilikuwa hapo na kuanzisha huduma ingine bora. Katika hapo katikati ya kubadilisha, kuna ile wazungu wanaita teething problems ambazo zinaonekana inatatiza wananchi. Bile bile katika masuala ya elimu, katika kubadilisha ule mfumo wa elimu kutoka ule wa zamani kuingia huyu mpya wa CBC, matatizo hapa na pale. Na mambo mengine yo mengine mengi ambayo serikali hii inaendelea kuanzisha ili kuboresha maisha ya watu wetu wa Kenya. Matatizo yaliyomo, tukizikizana kama taifa, tukiheshimiana kama taifa, tutaweza kuyatimiza na kumaliza yale matatizo na kuboresha maisha ya watu wetu. It is possible. The Bible says in Psalms 133 that how blessed is it when brethren live together in unity. And being united doesn't mean you don't have different views. Just like in your own families, in our own families, we have different views. But the families don't break simply because different members of the family have different views. Kwa hivyo mimi nina hakika ya kwamba Kenya iko na siku nzuri za hapo mbeleni. We have a good future as a country. Sijui kama mnaamini hivyo nyinyi. Mnaamini hivyo? Inchi yetu iko nafasi nzuri. Tuko na matatizo ndio, hatukatai. Lakini suluhisho ya matatizo ambayo tuko nayo sio kuchocheana. Sio kuchukiana. Sio kupigania kelele, ni kusikizana, na kama nilivyosema, serikali iko tayari kusikiza maoni na kuboresha ama kurekebisha mahali tunaona ya kwamba kuna matatizo hapa na pale. Jana tulikuwa kule Embu, watu wengi walikuja pale katika ile hafla ya kanisa ya Katoliki, na tulikuwa na siku nzuri. Nataka niseme nikiwa hapa Kirinyaga, vile vile nimefurahi kwa sababu nimeona hapa you are all united. We might be having different opinions, but you are all united. Na nishukuru hii kanisa kama nilivyosema. This is a church that believes in the truth, and the church that believes in correcting government in a way that is respectful but still effective, because you don't have to be rough to be effective. You don't have to be rough to be effective. Na mimi nataka mkiniruhusu Archbishop wa Ngombe niseme, jana mahali tumekuwa, nimesikiza sana viongozi vile walisema, nilisikia vile rais alisema, na vile nilisikia vile kiongozi wetu rais mstaafu pia alisema, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Alituambia mambo mawili. Ya kwamba Kenya hii ni nchi moja na sisi zote ni watu wa moja. We are one people
and Kenya is one country. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kenya hii kutoka Mombasa mpaka Turkana, kutoka Laitoktok mpaka Moyale, ni inchi moja na ni inchi yetu sisi zote. Kuna watu wamezaliwa hapa Kirinyaga, lakini kwa sababu nimetembea tembea Kenya hii, sana sana wakati huu nimekuwa waziri wa usalama. Ukienda kule wajia, utakuta watu wamezaliwa hapa Kirinyaga wanafanya kazi huko. Sini kweli? Kule Eldoret, kule Lamu, kule Kisumu, kule Bungoma, Kitale. Kuna watu wamezaliwa hapa Central, wa asili ya Kikuyu, wa Meru, wa Embu, lakini wanafanya kazi huko, Mombasa, kila mahali. Ilikuwa Mombasa, tulikuwa na waziri huko Friday. Kuna watu wengi huko. Na huko wanafanya kazi na kutafutia watoto wao riziki, wanaishi kwa umoja na wale watu wako kule, wale ambao walizaliwa kule. So we must defend the unity of our country. We must protect the unity of our country. Na ile kuboresha umoja wa nchi yetu, ni kuishi kwa amani na kupendana na kujua ya kwamba hakuna mtu amezaliwa amechagua mahali amezaliwa. So I just want to repeat as we were advised yesterday by President Ruto and President retired President Uhuru Kenyatta, let's build our country, let us moderate our divisions, and let's look at the things that put us together. I want to promise you we will work hard with all leaders, those in government, those out of government. We are all brothers and sisters. We work hard, and Kenya is going to be a much better place. I just thought I should mention that for us to realize our dreams as a country, we must remain a united people. Did you come up mnakubaliana na mimi? Mnakubaliana na mimi? Mungetaka tuungane tuwe kitu kimoja kama taifa la Kenya? Mungetaka nchi yetu ikae na amani? This country has enough for all of us. This country has enough opportunities. And I know there could be gaps here and there. There are things the young people especially has told us about improving the way we conduct ourselves. Those of us who are in political office, in leadership, we must conduct ourselves in a better manner. We must protect public property. We must fight corruption. All those things, I want to assure you, we will commit ourselves to make sure that we respect the input of the people of Kenya that requires us to be modest, to have a small, lean, effective government, and to respect public property, so that people who steal public property find their way to places where criminals belong. Hatutajenga hii nchi kama tunaendelea kuibaiba mali ya umma. Kwa hivyo mimi niko hapo kwa mshikamano wa taifa, na niko hapo nikisaidia rais, nikiwa nyuma yake, niko hapo katika kuunganisha hii nchi yetu ya Kenya, na vile vile kusaidia rais ili yale mambo ambayo tungetaka ifanyike kwa wananchi wetu ifanyike kwa njia ya haraka. Na nikifika hapo, mimi nasema nimeshukuru, nimesema asante sana. Tutakuja hapa kwa sababu kuna hizo miradi umesikia mheshimiwa GK ametaja. Kuna projects mbili hapa, moja ni ile ya special economic zone, na kuna project ingine ya county aggregation and industrial park hapo Sagana. Kwa hivyo tutarudi hapa kuinspect progress ndio zikiwa tayari mheshimiwa rais akuja afungue. Na hiyo ndio kazi yangu, kukuja tu anytime, even on a weekday, na ita waheshimiwa na wenzangu tunaangalia, kwa sababu the report we have is that the speed at which some of our government projects are going is very slow, and that is what is bringing frustration to our people. So mimi kama mtu ya mkono ya rais, kazi yangu ni kusaidia kuharakisha ili at least tuwe na mambo ambayo yataleta afueni kwa watu wa Kenya, kwa sababu rais hawezi kupatikana kila siku kuwa kila mahali.
na tuko timu kubwa, tuko na wabunge, tuko na governors, tuko na senators, tuko na MCAs, tuko na maofisa wa serikali, mawaziri. Kwa hivyo tuko na timu kubwa ambayo tukifanya kazi pamoja tutasaidia nchi yetu. Nawatakia kila laheri na nawaombea Mwenyezi Mungu. Archbishop, niseme ya kwamba mimi binafsi, kwa sababu Archbishop wewe umekuwa rafiki yangu, kuna siku tulikuja na rais huko Bahati ya IPCA, kuna siku ingine mheshimiwa rais hiyo akiwa naibu rais alinituma kule Mukaro hapo Nyeri diocese hapo, tukakuja tukasaidia. Kwa hivyo hata mimi kidogo ni muti ya hindi kidogo. Kati mnahesabu marafiki, hata mimi siko mbali sana, lakini mwenye amesimama na nyinyi kabisa miaka mingi ni mheshimiwa rais, kwa sababu hata hizo nimemention yeye mwenyewe ndiye alikuwa amenialika huko nimsaidie ili aendelee kuwa support. Mimi sasa nitakuwa